Mtazamaji wa Clouds TV na kualika tuwe sote katika Jicho la Tatu, na leo hii basi niko katika kata ya Ipandagichiza, maeneo yanayoitwa Shilabela. Niko hapa kwa ajili ya kuangalia mimba za utotoni. Lakini wakati naingia basi nimekutana na kitu katika sekondari ya Ipandagichiza kinachohusiana na wasichana wapatao 35 wanaosoma katika sekondari hii ya Ipandagichiza. Nikakutana na kitu ambacho kidogo kwangu kilinisisimua na kustop kidogo ili niweze kuzungumza na wanafunzi hao ambao wanalala katika bweni la wasichana. Takaporejea ni kitu gani kilichotokea mpaka nikaamua kuanzia hapa, nitakuja kufahamisha zaidi.